Jetix Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Jetix Online TV. Today is big day. There are big matches for the CAF Champions League qualify. So I think you want to see what they get on about this game. So all in all, subscribe to our channel to be the best one to check what they get on about this big match between Raja Casablanca against Nigelec. So that's your time. Subscribe. Moja kati ya mchezo bora sana ambao leo hii tutakwenda kutazama ni huu ambapo timu ya Raja Casablanca ilikuwa uwanjani kucheza na timu moja wapo, moja ya timu mahiri zaidi, mchezo ambao utakutanisha timu ya AS Nigelec na Raja Casablanca, mchezo ambao Raja Casablanca wao wapo ugenini katika mchezo huu, na ni mchezo bora sana. Tukumbushane tu kwamba timu ya Raja Casablanca ndio timu ambayo mwaka jana au msimu 2022/23, 2021/22 wamechukua kombe la maarufu kama CAF Confederation Cup, na huu ni moja ya mchezo bora sana ambapo kwa msimu huu wapo katika ligi lile kubwa au nasema kombe lile kubwa la CAF Champions League. Mengi ambayo yatakwenda kujitokeza ndani ya dakika 90 tutajionea, ila wewe pia kwa ni miongoni mwa wadau wa mapema zaidi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi upate details, habari na matukio kadha wa kadha juu ya kile ambacho kitakwenda kujiri. Mimi nakukumbusha usisahau ku subscribe kwenye YouTube channel yetu, utakuwa umetisha sana. Sasa tuangalie timu ya Nigelec iko vipi na imejipanga vipi kuelekea katika mchezo huo ambao wao ndio tunasema wenyeji katika mchezo huo. Hii ndio timu ya Nigelec, na tunafahamu timu ya Nigelec ukubwa wake, tunafahamu kile ambacho kina kwenda kujiri, na mchezo huu pia utakuwa unawakutanisha wakubwa hawa wawili, ambapo timu ya Nigelec wao wakiwa nyumbani ukikaribisha timu hii hapa maarufu kama Raja Casablanca. Mimi nakukumbusha kama hauja subscribe, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kupata kutazama. Lakini timu ambayo ya maarufu kama ya Raja Casablanca ukubwa wake nadhani unafahamu na kile ambacho kitakwenda kujitokeza. So that's what time, subscribe, like na ucomment ili mradi wa kwanza kupata details na habari zote ambazo zinatokea kupitia hapa ndani ya Jetix Online TV. Ciao.